Canada Wilson Juma. Cheza pasi ya ndani kwa triple C. Piga pasi ya kupenyeza tena ile. Hassan Dilunga amefinya. HD Hassan Dilunga amefinya tena. MK14! Dar City! Wanakutana na hasira za Simba ambaye amedhuriwa mara tatu. Wanakutana na kucha za Simba ambazo zimenolewa kwa muda mrefu mno. Afanya nini mlinda mlango Omar Pambe? Pasi yenye viwango vya kutosha. Akafinya Hassan Saleh Dilunga kabla ya kuweka pasi yenye muonekano ngavu na MK14 na umaliziaji wa kikatili mno. Aliye karibu na MK14 namwambie kwamba hawa ni Dar City na sio TP England. Wanatoka sasa, watafika. Safari imeishia njiani kabla ya kuvuka mstari wa kati. Clatous Chota Chama mtenga kwa MK14. Medi! Anawambia njoni kati Dar City. Wakati mnatamba mlijua kwamba mnakutana naye ni Simba. Ball striker. MK14 Medi Kagere. Anamwadhibu kwa fimbo kali mlinda mlango Omar Hamis Pambe. Walifanya makosa. Adhabu waliokutana nayo ni pasi ya Clatous Chota Chama. Finishing ya MK14 Medi Kagere. Simba akitota na salia kuwa Simba, kamwe hawi paka.